Na siku ya leo tuko na successful bidder na tumjue. Majina yangu ni Christine Jerry Goge kutoka Mudhithi. Niko na kijana yangu anaitwa Douglas Goge. Ni namba gani ya chini na unique ulibid nayo? 62. 62 peke yake? Hii soko ni ya rahisi. Uko na hiyo pesa? Niko na hiyo pesa. Ndio hizi. Risiti yake ndio hii. Sasa bugua yake ndio hii. How low can you go? Unaweza enda chini. Mpaka wapi? Bid, bid, bid now!